Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe. Chuki tu. Kwani vipi imetokea nini hapa? Unakuja kumshangaa huyu dada huyu mtu gani? Anamjui kama mkimbia tu hapa tunakuja ndo tunamkutana ni huyo hiyo anamjamia. Soma shayo ya kuloga na hivyo. Bora angekuwa bora angekuwa tutapata na kufanya azima pesa sobure au muulize kaka labda anajua wewe mpango wa Mungu nakuwa kama hivyo lakini ah sio kama hivyo namfanya binadamu mwenzio kama hivyo sasa tutamsaidiaje binadamu mwenzetu jamani poleni sana jamani.